Karibuni kwenye channel yetu ya YouTube. Kwa majina ninaitwa Cartas Mbotta. Muuguzi mkunga hospitali ya Kivulini Maternity Africa iliyoko Arusha. Leo tunaenda kuona mambo gani au vyakula gani au vinywaji gani ambavyo mama mjamzito anatakiwa aviepuke wakati wa ujauzito. Na cha kwanza kabisa ni vinywaji kama caffeine. Caffeine ni vinywaji ambavyo vina kahawa au soda kama Coca-Cola. Hivi vinaleta athari kwa mtoto aliyeko tumboni. Na athari hii anapataje mtoto? Anapata kupitia kondo la nyuma. Pia kwenye utumiaji wa hii hasa soda, wakati mwingine kweli mama anaenda kutumia soda, asitumie basi na chakula chochote kile anachokula, maana chenyewe kinaenda kupunguza nguvu yote ambayo na au virutubisho ambavyo viko kwenye chakula ambacho umekiandaa. Na chakula kingine au kingine cha kuepuka ni nyama isiyopikwa. Wote tunaelewa kwamba nyama isiyopikwa haiko salama. Na nyama ambayo haijapikwa kuna magonjwa mengi ndani yake. Kuna brusela, unaweza ukapata hiyo, ukapata magonjwa mengine hata kama ya kuharisha, ukapata kama minyoo. Kwa hiyo mama unashauriwa kutokutumia nyama ambayo haijapikwa. Kitu kingine cha kuepuka ni unywaji wa pombe. Unywaji wa pombe, kwa nini unywaji wa pombe? Pombe inaweza ikasababisha mama akazaa mtoto ambaye tayari amefia tumboni au mimba ikatoka. Kwa sababu kile ni kilevi. Kwa hiyo mama mjamzito unashauriwa kuepuka kunywa pombe. Jitahidi sana. Hata kama umezoea, tunatamani sana wakati huo ili umtunze kiumbe hicho kilichoko tumboni kikawe salama paka miezi yake 9. Na sababu nyingine ambayo inaweza kasababishwa na pombe ni ulemavu, ni ulemavu wa akili na uso pia. Unaweza kuzaa mtoto amekomaa, yote imesababishwa na unywaji wa pombe. Tunaenda kwenye kingine cha kuepuka. Unatakiwa kuepuka kula mboga mboga ambayo haijapikwa. Mboga haijapikwa, matunda hayajaoshwa, epuka kula vitu hivyo. Kuna magonjwa mengi ndani yake. Mama unaweza kupata magonjwa ya kuharisha. Mama unaweza ukapata magonjwa mengine kama minyoo. Kwa hiyo ili kuepuka haya yote, ili mama uwe salama kipindi chako cha ujauzito, unatakiwa kuepuka kula vyakula hivi tulivyovitaja au vinywaji hivi tulivyovitaja. Asanteni sana kunisikiliza. Usisahau kufuatilia channel yetu ya YouTube. Karibuni sana.